Neno Zeppelin kwa kawaida ni neno lenye asili ya Kijerumani ambalo pia ni jina la mvumbuzi mwenyewe wa ndege hii aina ya Zeppelin ambaye alikuwa akiitwa Ferdinand von Zeppelin. Ukizungumzia Zeppelin ni lazima uzungumzie ndege zake maarufu kama LZ-125 pamoja na Graf Zepp LZ-129 Hindenburg. Unaambiwa ndege hizi zilitengenezwa mwanzoni mwa karne ya 20 na kubwa zaidi ndege hizi zilipata umaarufu kutokana na muundo wake wa kipekee. Historia inaonesha kuwa hii ndio ndege ya kwanza kabisa kuweza kufika North Pole, yani sehemu ya ulimwengu ambayo kikawaida haifikiki kirahisi, na hata mpaka sasa ni ndege chache sana zilizofanikiwa kuweza kufika huko kutokana na sehemu hii kuwa iko katikati ya bahari ya Tiki, sehemu ambayo kuna barafu kali inayobadilika mara kwa mara. Lakini pia hali mbaya ya hewa katika eneo la North Pole huongeza sababu ya kuwa na ugumu wa ndege nyingi kufika eneo hilo. Unaambiwa eneo hilo hukabiliwa na dhoruba za mara kwa mara, jambo ambalo linaweza kuleta hali hatari kwa ndege yoyote inayojaribu kutua au kuruka. Historia inaonesha safari hii ya Zeppelin kuelekea North Pole ni moja ya safari ya ajabu zaidi ya ndege kuwahi kutokea. Picha linaanza Julai 24 majira ya asubuhi mwaka 1931, ndege aina ya LZ-127 Graf Zeppelin chini ya amri ya Dr. Hugo Eckenecker inaondoka nchini Ujerumani huku ikiwa na timu ya wanasayansi, watafiti na wafanyakazi kadhaa wa ndege. Unaambiwa safari hii ilikuwa si kama safari ya kupeleka posa mahali, maana ndege hii ya Zeppelin ilipita mazingira magumu. Ilikabiliana na milima ya barafu, hali joto ya baridi kali na hali ya hewa isiyotabirika njiani. Licha ya vizuizi hivi, Graf Zeppelin hatimaye ilifika ncha ya kaskazini almaarufu North Pole mnamo mwaka 1931 Julai 27 na kufanikiwa kuweka historia kama ndege ya kwanza kufika mafanikio haya ya kuweza kufika North Pole. Mission iliyofaulu haikuonyesha tu uwezo wa ndege hizi, bali ilionesha ni jinsi gani ndege hizi zinaweza kusafiri umbali mrefu, lakini pia ilichangia data muhimu ya kisayansi na maarifa kuhusu eneo la North Pole. Ukiachana na safari ya ajabu ya Zeppelin kuelekea North Pole, lakini pia ndege hizi zilitumika kwa kiasi kikubwa wakati ya vita ya kwanza ya dunia, huku Ujerumani ikiwa moja ya nchi iliyotumia zaidi ndege hizi, haswa katika madhumuni ya upelelezi, kutoa taarifa muhimu kuhusu shughuli za maadui, lakini pia ilitumika katika kulipua mabomu pamoja na kulenga miji na miundombinu na kutia woga kwa maadui kutokana na mungurumo wake pia na muonekano. Kufikia mwisho wa vita vya kwanza vya kidunia, matumizi ya kijeshi ya Zeppelin yalikuwa yamepungua na kutengeneza njia kwa teknolojia mpya zaidi za mapigano angani. Kwa ujumla, Zeppelin iliwakilisha awamu ya awali ya anga ya kijeshi, ikionyesha uwezo wa ndege ya kivita. Sasa ukali na ubora huu wa Zeppelin haujaishia tu kwenye karne ya 20, maana kwa sasa Zeppelin hii inatoa pesa kila muda. Hauhitaji kuweka pesa au kucheza. Wewe fungua mchezo wa Zeppelin, usubiri bao la angani ili likudondokee. Jisajili sasa kupitia www.soccerbet.co.tz. Soccerbet, amua ushindi wako.